sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuangalia kama Facebook yako imehakiwa. Maana kuna muda mtu ana hack Facebook yako, anakuwa anaitumia yeye kama yeye au kuwatumia message mbaya marafiki zako. Moja kwa moja unaingia hii sehemu hapa. Hapo utaweza kuwajua wote ambao akaunti yako sehemu ambapo inatumika zote na simu zote. Moja kwa moja unaingia hapo kwenye setting. Baada ya hapo unaingia kwenye password and security. Nadhani ukiangalia hapa ni password and security, unaiona. Unabonyeza hapo. Baada ya hapo utaona sehemu pameandikwa wewe ulipo. Umeona? Wewe upo Dar es Salaam Tanzania kama mimi hapa na simu unayotumia. Lakini ukitaka kuona na wengine na inaonyesha kabisa active, na ipo active sasa hivi kwa sababu unatumia. Basi moja kwa moja utabonyeza circle. Basi hapa umeona hapa inaonyesha mimi huyo hapa nipo Dar es Salaam Tanzania na nipo active. Kama ukikuta sehemu imeandikwa vifaa zaidi ya kimoja, basi wewe utabonyeza log out all session. Basi vile vifaa vyote vitatoka na wewe utabadilisha password haraka. Hapo utakuwa umezuia mtu yote kutumia kifaa chako, kutumia Facebook yako kwenye kifaa chake. Karibu sana kusubscribe hapo chini. Video kama hizi na nyingine nyingi bado zinakuja. Karibu sana.